yuko miaka 80 na kitu. Baba unakaribishwa tena. Tukawaambia msiongeze ushuru kwa sababu hii punda imechoka. Wakasema wataongeza kwa nguvu. Kwa nguvu tena wakaenda wakanunua wabunge. Wabunge wamepigwa mnada. Wanapiga kura bila kufikiria. Gharama maisha imepanda sana. Bei ya unga iko wapi? Bei ya mafuta ya kupika? Petroli? Stima? Sukari? Punda imechoka. Wamekataa kuleta pesa chini kwa serikali ya ugatuzi. Tunasema kuna jukumu ya serikali ya juu na jukumu ya serikali ya chini. Kujenga masoko, soko ni jukumu ya serikali ya chini. Wamekataa nayo, wanataka wao ndio wanajenga soko alafu urudi na kuja kufungua. Unasikia hiyo? Kuleta kitu kinaitwa industrial park ni jukumu ya serikali ya chini. Mkawa na pesa kujenga manyumba ni jukumu ya serikali ya chini. Wamekataa na pesa. Matibabu ni jukumu ya serikali ya chini. Wamekataa na pesa. Tunasema hiyo. Tulisema kama Azimio tutaleta 35% 35% ya pesa itakuja chini. Ruto wamekataa naye. Semekataa naye? Yeah. Anakuja tu sasa, anaingia kwa utichilo hapa, aende azindue zile miradi ambayo imejengwa na serikali ya county ya Vihiga. Tunasema shame on him. Shame on him. Shame on him. Shame on him. Tumesema hapa wananchi walipiga kura kwa serikali ya Azimio, sio? Sivyo? Wewe Ruto kaa kule juu, leta ile miradi ya juu hiyo ni. Jenga hapa Vihiga level 5 hospitali hapa Vihiga. Sawa sawa? Na jenga mabarabara zile za the national government. Lakini barabara zingine zote peta pesa hapa Vihiga ili Otichilo ajenge naye mabarabara. Ati mbolea ilikuwa ni shilingi 6,500, sasa imerudi 2,500. Wacha niwaeleze nyinyi, hiyo mbolea ambayo wanauza 2,500 kwa gunia walipewa bure na serikali ya Urusi. Wamepewa bure na serikali ya Urusi walete. Halo? Inatakikani walete hiyo mbolea wagawe bure kwa wananchi, lakini wanauza shilingi